mtu nikija kwa saa 12 na nusu hivi. Saa 11. Yaani saa 12 kielekea. Na nikapata imefurika. Lakini iliendelea mpaka saa kama masaa 4 hivi imekuwa imefurika. Lakini hakuna matatizo yamepatikana mpaka saa 4. Nimetoka hapa na watu hata kwa free na hakuna matatizo yale yanaonekana. Hii daraja inasema itengenezwe kwa sababu maji hii hukai vizuri. Yaani mtu ivuki vizuri. Ina fulani mpaka inakuja juu. Hii barabara yetu huwa inafika kwa watu wengi. Huwa inafungia kazi nyingi sana. Mashamba yetu huwa tunapita hapa hakuna daraja. Na tumeshangaa sana ni kwa sababu hii barabara yetu imekuwa ina yani iko na shimo pia hata zile tunnels ambazo zinapitisha maji moja tumeona imefungana mbili tu ndio zinatoa maji kwa hivyo haya maji tungeomba tuweze kutengenezewa hii barabara yetu kama tutatengenezewa bridge ambayo watu watakuwa kipita ni kwa sababu haya maji yanapofunga hakuna mtu ambaye anaweza pita ama kuenda.